Jina naitwa Josephine Mwangi na mimi ni mama Gen Z. Na nimekasirika sana na watu wanacheza na sisi. Watoto walikuwa kwa siriti juzi wakitangatanga huko wakikufiaga huko. Hao akina badi walikuwa wanatiambia Ruto anatufinya. Ni nini kizuri wameenda huko wakapata? Ndio wakuja watugeuke sisi mama boga na watoto wetu. Wanataka watoto warudi tena huko kwa siriti waende wakakufia huko. Tumekataa na tutaki utika Kenya tulielefuka. Wakati ya utika uliotoka. We are tired. For tired Kenyans. Sitaki ikirudi nitatoa nguo Kenya. Nitembee bila nguo na hao watoto kwa street. Hatutaki ujinga. Mnatusumbua akili kabisa. Tumetoka. Mesema Ruto kana kama Ruto unasikiaga, sikia venye mama boga anasema. Hey guys, welcome back. Like, comment and subscribe. Hata kama ni politics, Ruto amekuja sana manze. Wa? Umeteki venye huyu madhi amejaa manze. Eh? And by the way, she has said that kama Ruto anarudisha hiyo finance bill tena huku nini Kenya, atatembea uchi pale CBD Nairobi. Unacha kivenye ame anaongea na bitterness hadi anatoa kitambaa manze. Na sasa ujue Ruto anafanyanga kila kitu akisamanga, anafanya for mama bogas and boda boda guys, lakini si the mama bogas wenye anafanyia kazi wamejam na yeye kama kitu ingine eh. Huyu jamaa, okay, I guess his era ni kama ile ya Moi, dictator Moi. Na huyu jamaa mwingine alikuwa anaitwa Idi Amin Joe Dada, na wase kama akina Adolf Hitler. Because that's what we call dictatorship. Yeah, this guy worked on his own terms, na he doesn't listen to anyone's advice. He only wants to be himself. Do his things, afanye corruption yake tu safi chini ya maji. And then mwamboga tu ako hapo akilia. Na hawa ndo walifanya nao campaign akisema anga, I want to get in there for mwambogas and boda boda guys. Jolijua alikuwa anajua huko ndo votes zimejaa. Unacheki. Sasa shida ni ati hadi mwamboga wenyewe washamgeuka na wamejaa vibaya sana. Eh? Na wamesema Kenya huku Kenya wajinga waliisha. Of which ni ukweli. Eh? Wasema wamechoka na huu jamaa. Wamechoka kabisa. Hawa venye wamesema. Like uma adhi ukiangalia ile bitterness yako nayo. Anakaa kwenda tu hivi ashike Ruto amtingize hivi. Amrushanishe na huko. Like akona bitterness ingine kali sana. Of which, pia ukimsikiza utafeel the pain wanze. She's speaking out of pain. Na ndo maana hizi do hawa wanasiasa wanaimbanga mingi huku. Wanaishanga kuzitumia kwa mahosi. Mecheki. So, hata kama ni politics na nini, Ruto wanafaa pia kuconsider Kenyans. Kenyans are very, very bitter. And it is because of his own deeds. Like, comment, and subscribe. Thank you, guys.